Tukitonyagia naona mheshimiwa Karen Nyamo akiingia hata akiingia na ndirona bloggers nao ni meseta ndukuri andu magucagiriria ndeto leo mageseti uguo mheshimiwa Karen Nyamo aheo handu angeikara tumuhurire ruhi makofi ya mheshimiwa anapoingia karibu sana leo ni wamiriria Garuya na ni thank you hata nimeona kijana wetu tunampenda wapi makofi ya Samido naye pia namuona katika hiyo harakati naye akapitia katikati yao ako ndani ya nyumba keiga goguo takaithia mundu high five umwere nikio keigaga basi